بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. leo ikiwa ni tarehe 21 mwezi wa Jumada al-Ula mwaka 1442 katika darsa المنظومة اللامية لشيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى بشرح فضيلة الشيخ زيد بن محمد بن هادي المدخلي رحمه الله تعالى. تلفكية قول الناظم رحمه الله تعالى: قال: وأرد عهدتها إلى نقالها وأصونها عن كل ما يتخيل. قال الشارح رحمه الله: قوله وأرد عهدتها أي جميع نصوص الأسماء والصفات. أرد عهدتها، العهدة ضمان صحة الخبر، ضمان يا صحيح وخبار لعهده. kwa hivyo arejesha dhamana ya kusihi madhehebu haya katika kuamini majina ya Allah na sifa za Allah. kwa nusus zote za majina ya Allah na sifa za Allah, aruddu uhdataha ila nuqaliha, yani ila man naqalu nusus as-sifati wa amanu biha wa bimaaniha al-la'iqati bi'azamati Allah jalla جلاله. واللائقة بعظمة الله وجلاله، ابتداء بالرسول صلى الله عليه وسلم ومن بعده الصحابة الكرام، ثم من تبعهم وسار على نهجهم من الأئمة الأعلام. وهي تكديته يرجيها kutoka kwa huko nyuma kabisa, kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba na maimamu wanaojulikana katika hii dini wa kumbali na bid'a. kwa hii itikadi yetu tuiregesha kutoka kwao, yarudi huko nyuma. ukitaka dhamana ya ukweli wa habari hizi, rudi huko nyuma ukatizame. fadinul islam thabata bin naql, hili jambo muhimu sana. dini ya Uislamu imethubutu kwa kunukuu, kwa kunakili kutoka wale waliotangulia, na hili latosheleza kukujuza wewe kuwa manhaji ya salafu salih ni ya haki, sababu ni manhaj ambayo ni silsila iliyoungana kuanzia wale waliokuja baadaye kurudi nyuma mpaka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. na ndio ukaona hata uslubu wa kusomesha wa wale ambao wameshikamana na manhaji salafu salih tofauti kabisa na ahlul bid'ah. tizama, ukichunguza durus ilmiya wanazofundisha as-salafiyun, utakuta kuwa yao wanayozungumza wameegemeza kwa hao wema waliotangulia. bimaana haitazungumzwa aya isipokuwa kwa tafsir ya wale wema waliotangulia katika maulama wa tafsiri wanaojulikana, na wao wamenukuu kwa wale waliokuwa kabla yao mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. kinyume na ahlul bid'ah. ahlul bid'ah kwa mfano aweza kusoma aya inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, si dalili ya maulidi. mtoa wapi dalili ya maulidi kivipi? kwani si inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi? hii aya tukuuliza swali ilikuwa yasomwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam?
na ilikuwa somo. Je, hivyo ulivyoelewa wewe alielewa Mtume sallam hivyo ulivyoelewa wewe? Masahaba wanafunzi wa Mtume sallam hii aya haikusomwa kwa wamesoma, mbona hawakufanya kama mnavyofanya nyinyi? Wakasema kuwa maana ya hii aya ni hivi mnavyofanya nyinyi. Kwa utakuta kuwa ni aya wameifasiri wanavyotaka wao, hawana waliowatangulia katika hilo. Nitawapa mfano. wa ana awwalul muslimin قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين وأمرت لأن أكون أول المسلمين. hizi aya zilishuka kuwa Mtume sallam ameamrishwa atangaze kwa yeye ndiye wa kwanza kujisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna klipu ndefu azungumza khurafi mmoja akitumia hizi aya kuwa ni dalili ya kuwa kiumbe cha kwanza kilichoumbwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fahamu kwa nini? Kwa sababu anasema ana awwalul muslimin, yeye ndio wa kwanza katika wale waliojisalimisha kwa Allah, kwa hiyo ndio kiumbe wa kwanza. Alafu katika hii Qur'ani yetu yaja aya falamma afaqa qala subhanaka tubtu ilayka wa ana Musa sema wa ana awwalul muslimin. Tushindane sasa, Musa au Muhammad yupi anaumba wa mwanzo? Maana Musa pia sema ana awwalul muslimin. Tuambieni sasa khurafi. Awwalul mu'minin jazakallahu khair. Wa ana awwalul mu'minin, na Musa pia sema ndo katika waumini wa kwanza kabisa. Sasa tuambieni ni yupi aliumbwa mwanzo, Musa ama ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Alafu tukisoma katika Qur'an tuona kuwa Allah subhanahu wa ta'ala akizungumza qasasul anbiya amwambia Mtume sallam wama kunta ladayhim idh ajma'u amrahum wa hum yamkurun. Hukuwepo wewe huko wakati wamekaa wapanga jambo lao, wampangia Yusuf mipango, hukuwepo wewe, lakini sisi tukuletea habari. wama kunta thawiyan fi ahli madyana tatlu alayhim ayatina, manisha kuwepo. wama kunta ladayhim idh yulquna aqlamahum ayyuhum yakfulu maryam, ulikuwepo huko? ulikuwa hayuko huko. Sasa aya za Qur'ani zaenda kinyume kabisa na wao wanavyozungumza. Kwa nini? Kwa sababu amelazimisha itikadi yake ambayo si sawa kwa ufahamu aliofahamu yeye kitabu cha Allah, ambapo wewe huwezi kufahamu kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala bila ya kupitia ufahamu wale wema waliotangulia. Utafahamu makosa tu kama haya. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidhalika falyafrahu, na huo pia ni mfano mzuri. Na wewe ukitaka jawabu la sahali katika mambo kama haya, muulize hii aya haikusomwa wakati iliposhuka? Ilisomwa. Mbona hakukueleweka huko? Kwa kuwa hii maana yake ni kupiga matwari na kucheza barabarani. Mbona haikueleweka huko wakati huo? Wale wote waliopita waliisoma hii aya hawakuielewa hivyo mpaka mmekuja nyinyi baadaye ndio mkaelewa ufahamu huo. Utakuta kuwa fahamu ya salaf ina silsila iliyoungana kuanzia wakati wa Mtume sallam mpaka leo, kinyume na hao. Ukaona salafiyun wakisomesha kile wanachokisomesha, wakisomesha wakiwa na ushahidi wa yale wanaoyazungumza, na ushahidi kwa kile wanachokizungumza. Na ndio maana makosa yao yakawa ni machache kupimana na ahlul bid'ah, na hii ni kwa ubinadamu wao. Ama tukija katika manhaju salaf haina kosa hata moja, sababu ndio manhaji alikuja nao nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haina makosa. Wao kwa ubinadamu waweza kukosea binadamu, lakini makosa yao yao machache. Kwa nini? Kwa sababu wao wanukuu kile walichokipokea wakifikisha, labda upungufu we katika maelezo namna anavyojieleza. فدين الإسلام ثبت بالنقل، دين الإسلام إمثبوت ونقل، أي نقل الثقة عن الثقة رواية ودراية،
mapokezi ya waaminifu wanaoaminika katika mapokezi yao wamepokea kutokamana na watu kama wao mapokezi na ufahamu yote mawili riwaya na diraya mapokezi na ufahamu وبيان ذلك أن القرآن الكريم الذي نزل في خلال 23 سنة سمعه جبريل عليه السلام من رب العالمين وبلغه محمدا عليه الصلاة والسلام كاملا غير منقوص في المدة المذكورة وبلغه نبينا محمد صلى الله عليه وسلم أصحابه الكرام وأقرأهم إياه كاملا غير منقوص فمنهم من استظهره ومنهم من أخذ نصيبه منه بقدر ما كتب له وبعد ذلك أخذه من بعدهم أو من بعدهم بحسب الأجيال المتعاقبة بسند متصل إلى يومنا هذا mfano katika kuyasherehesha sema tu mfano hapa hii Qur'ani tukufu hii Qur'an imeshuka kwa Mtume صلى الله عليه وسلم katika miaka 23 pole pole mpaka ikamilika Jibril ameisikia hii Qur'ani moja kwa moja kutoka kwa nani kwa Allah jalla fi ula subhanahu wa ta'ala na Allah subhanahu wa ta'ala akamwamrisha Jibril akifikisha kwa nani kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kamili haina upungufu wowote katika muda huu tuliotaja miaka 23 na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akafikisha hii Qur'ani kwa masahaba wake watukufu wakapokea akawasomesha kamili haina upungufu wowote wako wale ambao wameihifadhi Qur'an an dhahri qalbi kwa moyo wao wakati wa mtume na wako wale ambao wamehifadhi nasibi yao kwa kadri ya vile Allah amewajalia kisha baada ya hapo wakaja wale baada yao kulingana na nini na vizazi vilivyopishana kizazi baada ya kizazi wakachukua kutoka kwa hao waliowatangulia wakapokea kwa sanad iliyoshikana mpaka leo ndio msikia kuna ijaza ya Qur'an mtu apokea kutoka kwa mwalimu wake kutoka kwa mwalimu mpaka kwa Mtume sallam mpaka kwa Jibril mpaka kwa Allah subhanahu wa ta'ala mpaka leo hivi ndivyo Uislamu ulivyothubutu kuwa wale waliopita wamewarithisha waliokuja baada yao ilmu ile kutoka kwa wale waliopita ama ahlul bid'ah wao wanaofahamu wao tofauti wanaofahamu wao ambao sio ufahamu waliofahamu wale waliotangulia na ndio maana ukaona ahlul bid'ah wachafua ile sura ya Uislamu mbele za watu kwa kutoa ufahamu namna unapostahili kufahamika وكذلك السنة المطهرة نقلت عن النبي صلى الله عليه وسلم رواية العدل عن العدل كاملة موفورة ونحي عنها ما كان مكذوبا وموضوعا أو ضعيفا غير معتبر حراسة للدين وصيانة لسنة سيد المرسلين صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين أسمى كذلك سنة يا متوم صلى الله عليه وسلم imenukuliwa kwetu sisi kwa mapokezi ya waadilifu kutoka kwa waadilifu kamili kiwe imetimia kabisa na ikaondolewa na kusafishwa kutokana na kila ambacho amesemewa uongo Mtume sallallahu mpaka leo ahlul bid'ah wajaribu kuongeza riwayat ambazo hazikuthubutu kwa Mtume sallallahu kisha wazuri kwa uongo wa jamaa usipochunga mara moja watiwa kwenye skuli nzuri sana wapelekwa darasani wakaa hivi mwalimu wako akufundisha kumbe hamna lolote hiyo hadithi iko kwenye muwatta hiyo hadithi kwenye hiyo hadithi iko kule hiyo hadithi iko kwenye kule ukienda huko uone kitu utazunguka mpaka uchoke ushikwe na kisunzi hamna lakini yeye aona wale wasikilizaji wake hawawezi kwenda kwenye vile vitabu wakasoma viko wapi
na riwaya ngapi ambazo watu wasema uongo tu wakazinasibisha na vitabu na hazipo. Lakini ahli sunna bil mirsad, Allah amejalia watu wakisikia tu wasema wanyamazi. Hawa Allah amewachagua ahli sunna, hawakubali uchafu. Angalia Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala, mtu mmoja tu, ni mangapi ambayo amewafungua watu kuelewa kuwa hayakuthubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kazi aliyoifanya Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala, wallahi lau kama ile kazi mtu atapewa miaka 100 awe wafanye ile kazi, si rahisi. Pengine naweza kusema huwezi kuifanya ile kazi alifanya. Lakini tizama namna gani Allah alivyomsaidishia rahmatullahi alayhi, akaisafisha sunna ya Mtume sallam kutoka na kile ambacho hakikuthubutu kutoka kwa Mtume sallam. Hatusemi kwa kamili, lakini ni mangapi ambao amewajuza watu walikuwa wataja tu qalbul Qur'an Yasin, ma baina qabri wa minbari rawdatun min riyadil janna, no utlubu alilma walau bisin. Mpaka wakaja mfano Sheikh Al-Albani, ndio watu wakafungua macho, si kila kinachosemwa kwa Rasulullah ni kweli, kumbe kuna watu waongo humsingizia uongo Mtume sallam. Watu wakaanza kuelewa sasa Allah hutuma katika waja wake akawawekea yule anayewasimamishia hujja, nahsibuhu wallahu hasibuhu, watu kama hao. Kwa hivyo ikasafishwa kutokana na ule uongo na watu waliotunga zile hadithi na zile ambazo ni dhaifu hazizingatiwi, ili kuichunga hii dini, kuihami na kuitetea hii dini. Kadhalika kuhifadhi sunna ya mbora wa mitume Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. وقوله وأصونها معناه التزم وجوب صيانتها عن التحريف والتأويل الباطلين والتعطيل والتشبيه والتمثيل، كما يجب أيضا صيانتها عما يتخيله أهل الباطل من أهل البدع والضلال على اختلاف مللهم ونحلهم المخالفة لأهل السنة والجماعة السابقين منهم واللاحقين. وأعني بأهل الملل والنحل من ضلوا في هذا الباب أو غيره، وكذلك صيانتها ببيان الحق فيها والرد على من انحرفوا عن جادة الحق والصواب. وأصونها بمعنى نلزميانا نواجب وكهفاذي نكزيchunga nusus za Qur'an na Sunna zinazozungumzia majina na sifa za Allah kutokamana na at-tahrif, kupindisha maana. Ta'wil hapa imebeba kwa maana tahrif al-batilain, ta'wil ambayo ni ya batil, na hifadhi Qur'an au nusus za Qur'an na Sunna katika sifati kutokamana hayo. Kadhalika kukanusha at-ta'til wat-tashbih, na kufananisha, wat-tamthil, na kumathilisha. Vyote hivi mimi na hifadhi na kuchunga aya na hadithi za sifat kutokana navyo. Kama vile ni wajib kadhalika kuhifadhi hizi aya na hadithi zinazozungumzia majina na sifa za Allah kutokana na kile wanachokifikiria na kukitakhayal ahlul batil, katika watu wa bid'ah, ahlul batil wal dalal, kwa ikhtilafu ya madhehebu yao yanaokhalifu ahlus sunnati wal jamaa, wale waliotangulia na waliokuja baadaye. Angalia ahlul bid'ah, ukizungumzia sifa za Allah, sema wasikia hao wahabia wasema kuwa Allah ana mkono kisha afanya mkono wake hivi. Sasa hadha mushabbih, huyu wafananisha. Ahlus sunna hawajasema hivyo. Wewe uliyekaa hapo ukiambiwa huo mkono wako umeketi kama wanyani utakasirika. Ukiambiwa umfanana na nyani tu mkono wako utakasirika. Sasa vipi ikiwa wewe na kiumbe mwenzako utaki kuambiwa mmefanana, lakini wewe wataka ufananishwe na aliyekuumba? Pamoja na kuwa ule wanyani ni mkono na wako pia ni mkono, lakini haifanani. Au sio kwa sababu jina mmoja basi yafanana, la, hafanani kabisa.
haiwezekani aliyeumba kufanana na yule aliyeumbwa. Ziko vipi sifa hizo? Sisi hatujui. Allah subhanahu wa ta'ala ametueleza tu ana sifa hii, hajatuambia iko vipi hiyo sifa. Sisi tuamini kama vile alivyotueleza Allah subhanahu wa ta'ala, na maneno tukusema sisi ni Allah ndiye aliyesema bali yadahu mabsutatan, na ni Allah subhanahu wa ta'ala aliyesema ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu biyadayya. Ni Allah ndiye alizungumza hivyo, si mimi wala si wewe. Anya mkweli wa maana yake ni umetoa wapi maana hiyo unaoitaka wewe? Kuna mahali Mtume sallallahu alayhi alikwambia? Hakuna. Kuna mahali masahaba walizungumza? Hakuna. Sasa umetoa wapi wewe? قال وأعني بأهل الملل والنحل من ضلوا في هذا الباب أو غيره. akusudia wale waliopotea katika mlango huu au mlango wote mwingine. Kadhalika siyanatuha bibayani alhaqi fiha, kuzihifadhi hizi nusus kwa kubainisha haki iliyoko ndani yake. Katika hili jambo kuitakidi haki ni vipi, warad ala man inharafu an jaddati alhaqi wassawab, na kuwarudi wale waliopinda kutokana na hii njia ya haki na usawa. ولقد كان لشيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله اليد الطولى في بيان الحق ونصرته. الشيخ الإسلام ukisoma vitabu vyake katika kuinusuru haki ana mkono mrefu, amewatia kisunzi watu wa bid'a mpaka leo. Na ndio maana kama kuna mwanachuoni wanamchukia ahlul bid'a katika khurafiyin, katika ahlul bid'a katika upande wa asma wa sifat min al-ash'ari wal jahmiyya wal mu'tazila, wanachuki mbaya sana dhidi ya Sheikh al-Islam. Kwa nini? Zile hoja alizoziandika katika vitabu vyake hawezi mpaka leo kuzirudi. Mtu ashakufa miaka karne huko 7 na zilimpita huko nyuma, mpaka leo hawajaweza kumrudi kwa ile haki ilivyoibainisha rahmatullahi alayhi. ورد الباطل في بيان الحق ونصرته ورد الباطل ودحضه رغم ما لاقى من شر أهل البدع. pamoja na kuwa amekumbana na shari ya watu wa bid'a, lakini batil zao alizirudi na kuzivunja, pamoja na ile shari aliyopata kwa mpaka akafia jela. Wamemfunga, mbona hawazungumzi hilo? Kwa nyinyi ndio mlimfunga Sheikhul Islam. Amfungwa kwa nini? Wafikiri njangili ama njambazi? Amfungwa kwa sababu amewashinda kihoja. Watu wa ajabu kweli, watu wa zamani. Akimshinda hoja ya kufunga. Tuna bahati tungekuwa wengi jela, tungekuwa wengi leo jela, kila ukiwa salafi jela. Kwa nini? Kwa sababu hawana hoja ya kusimama dhidi yako. Amewashinda kihoja, amemfunga. Hawafanya nini? Hajapendua serikali, hajazungumza kitu kibaya, hajafanya chochote. Mmeshindwa kihoja, mmemfunga. Watu wa bid'a wakamfunga Sheikhul Islam, wakafikiria kumfunga ndio elimu yake kuiua. Washangaa mpaka leo yuwataja rahmatullahi alayhi. وتلك مؤلفاته تزخر بما ذكرنا وغير ما ذكرنا من كل كلم طيب، فجزاه الله عن هذا البيان والصون لشريعة الإسلام خير الجزاء. tizama vitabu vyake vimejaa haya tunayoyataja na mengineyo ambayo hatujayataja hapa katika maneno mazuri. Allah amjazi khairi Sheikhul Islam rahimahullah kwa kazi kubwa aliyoifanya. Leo ukitaka jambo lolote, hata haya mambo yanaozuka leo, ukirejea katika vitabu vya Sheikhul Islam utakuta amezungumza sehemu kama hiyo, ama amezungumza jambo linalofanana na haya yanayotokea leo, namna Allah alivyojalia baraka katika ilmu ya huyu bwana. Hebu wewe fikiria, ingelikuwa wakati ule Sheikhul Islam amepata serikali ambayo yampa nguvu, imwambia wewe kazi yako kaa andika vitabu tu, leo umma ungepata faida ngapi? Wallahi huu umma ungelipata faida zaidi ya zile ambazo ameziacha. Lakini amepata serikali ya kikhurafi, serikali ya watu wa bid'a, wakamfunga mpaka kafia jela. Na pamoja na hayo turathi aliyoiacha ni kubwa mno, ambao mpaka leo watu wafaidika nayo. Rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Wallahu almusta'an. جزاه الله عنا وعن الإسلام خير الجزاء. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.